Bwana asifiwe wapendwa. Jina langu ni Batimayo. Kwa uhalisia na kimsingi nilijikuta nikiwa mlemavu wa kutoona. Katika utamaduni wa Kiyahudi zamani hizo, upofu ulikuwa pigo na ishara ya laana kutoka kwa Mungu kwa mhusika. Hivyo mara nyingi kipofu alikuwa mtu wa kudharauliwa, kudunishwa na kutotiliwa maanani katika jamii. Fauka ya hayo, ulemavu wowote ilikuwa ni kama hukumu ya umaskini na uchochole. Mtazamo huu wa jamii haukuniathiri tu kibinafsi, bali uliniandama na kunipiga makumbo hadi katika jamii yetu. Matokeo yake nikabandikwa jina Batimayo kipofu, mwana wa Timayo. Haikuwa rahisi, kwani jina hilo pekee lilinipa msongo wa mawazo mazito ambayo ndani ya moyo wangu niliomba kwamba siku moja aliyeumba mbingu na nchi, na ambaye katika pita zangu pale hekaluni nilisikia akiitwa Jehova Rafa au Jehova Adonai. Niseme wapendwa, mazingira haya asi kwa kiasi kikubwa yaliua ndoto, maono na makusudi yangu maishani. Sikuwa na kaka au rafiki wa karibu ambaye angenitia moyo na kunipa tumaini kwamba upofu wangu sio mwisho wa kuota maishani. Kwa ajili ya hilo, ilibidi nisalimu amri na kuafiki kwamba upofu, ufukara na umaskini ilikuwa mapenzi ya Mungu kwa mja wake mie Batimayo. Nilizama katika lindi la mawazo ya kujihurumia, lakini kwa imani ndogo tu kama mbegu ya haradali, niliamua kujitosa katika uraibu wa omba-omba katika barabara kuu za mji wa Jeriko badala ya kujihusisha katika kuiba. Nilifahamu kwamba kujihurumia kwangu hakungeleta posho mezani, na kuiba nako kungekatisha maisha yangu mapema. Pasipo na maono, watu huangamia. Huu ni msemo ambao niliusikia kutoka kwa mtu mmoja aliyejaa hekima kwa jina Sulemani. Siku moja nilisikia sokomoko ya watu waliokuwa wakipita. Mwanzo nilidhani ni maandamano ya waziloti wakipinga serikali ya Kirumi kwa sababu ya dhulma zao. Pili, wazo lilinijia kwamba huende ni mkutano wa kundi la watu wanaoelekea Yerusalemu kwa ajili ya sherehe za Pasaka. Shauku yangu ya kutaka kujua ilinisukuma kuuliza waliokuwa karibu, kuna nini? Moja kwa moja wakanidokezea kwamba Yesu Mnazareti, mwana wa Mungu aliye hai, anapita. Niliuliza kwa kindani, huyu Yesu ni nani? Makusudi yake ni yapi na anatokea wapi? Kwa bahati nzuri, rafiki mmoja alinieleza kinagaubaga huyu Yesu ni nani. Ufunuo huo mdogo ulichokoza imani yangu na kunipa mori ya kumuomba aniponye. Pindi niliposikia sasa Yesu amewadia na ndo mwanzo anaondoka, nilipiga moyo konde na kusema liwalo na liwe. Leo hii sauti yangu itaninusuru kutoka kwa upofu huu. Sikuwa na uwezo mkubwa wa kumfikia, lakini sauti nilikuwa nimekirimiwa nayo. Kweli Mungu hakunyimi vyote. Kwa ufunuo kujua yeye ni nani, nilipaza sauti bila uoga na kusema, Yesu Mnazareti, Yesu mwana wa Daudi rehemu. Mara tu sauti yangu iliposikika, watu fulani katika ule umati walinikemea na kusema ni nyamae. Walinikazia macho na kusema na vuruga mkutano wa Bwana Yesu. Lakini upinzani wao katu haukuzima maono yangu. Nilikumbuka mateso, madharau na dhiki nilizopitia. Nilikumbuka sina chochote cha kupoteza ila tu heshima yangu ambayo sikuwa nayo kwa ajili ya upofu ulionigubika. Niseme kwamba kadri walivyoniambia ni nyamaze, ndivyo nilivyozidi kuchochea kuni za sauti ya kuliitia jina la Yesu. Kweli kabisa, nakubaliana na nabii Yoeli aliposema
atakayelitia jina la Bwana ataokoka. Sikuwa nimetulia, ghafla watu hao hao wakaniambia, fanya halahala, Bwana Yesu anakuita. Fanya halahala, Bwana Yesu anakuhitaji. Fanya halahala, amekukumbuka Bwana Yesu. Na nilipofika kwa Bwana Yesu, uwepo wake ulikuwa wa ajabu mno. Utukufu ulinifunika, nikatulia kama kitoto kichanga na kiduchu. Bwana Yesu akaniuliza, wataka nikufanyie nini? Moja kwa moja nikamwambia, nataka kuona Bwana wangu, kufumba na kufumbua. Nikapokea muujiza wangu na nikaanza kuona. Nikaibiwa na furaha na jina langu likabadilika hapo hapo. Badala ya Batimayo kipofu, nikasikia naitwa Batimayo mbarikiwa. Badala ya Batimayo watimayo, nikaitwa Batimayo rafiki wa Yesu. Badala ya Batimayo maskini, nikaitwa Batimayo shujaa wa imani. Badala ya Batimayo omba omba, nikaitwa Batimayo mwenye kusudi. Imani yako mpendwa, ndiyo upenyo wako. Yote yalitokana na mie kubadilisha mtazamo wangu. Badala ya kuona upofu, nilikumbatia ufunuo. Badala ya kusikiliza umati, nilishikilia maono ya kutaka kuona. Badala ya kukazia magufu yangu, niliangalia upako. Badala ya kufinyika kwa ajili ya upinzani, nilifuatilia upenyo. Badala ya kuangalia nilivyokuwa, niliona nitakavyokuwa. Na hakika Bwana Yesu akajibu maombi yangu. Shikilia unachotaka maishani, upenyo wako ndo mwanzo uko njiani. Asante Bwana Yesu kwa rehema na upendo wako kwangu Batimayo.